بيده. فلما دخل راى ما يتلقوا من بيته من الجلسات، وقال لهم فزعا: منذ كم تحملون عني هذا؟ منذ كم انتم هكذا تعيشون معي؟ قال لهم الحسن البصري: منذ 20 سنة. فقال: اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله. مستحيل هذا يكون فرح شخص عادي، الا يكون شخص ثابت بدينه. فاسلم ليس بالدعوه وليس باللسان وليس بالسمع وليس بشكل وليس بالطرق، بل بفرح من اخلاق رسول الله. Nasema kwamba yataka mpambe na tabia nzuri na akhlaqi nzuri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma sera za Mtume sallallahu alaihi wasallam kujaribu kuzifuata, yani vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipamba na mambo mazuri na si kipamba. Tufuate zile amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kisa kimoja cha tabiini, yani Sayyid Hasan al-Busri. Sayyid Hasan ambaye huyu ni tabiini katika baadhi ya maswahaba, asema kwamba alikuwa jirani yake kafiri, si Muislamu, huko jirani yake, na alimwonyesha kwamba yataka ujibambe na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata mtu akikuona akuone kwamba huyu ndiye dai, yaani ukimtoe kuona tu atakubali kwamba huyu ni dai, si kwa sababu ya manzo wala kilemba wala kwa mwendo wako na tabia yako nzuri. Yeye mtu mwenyewe akikuona hakika na wewe. Sayyid Hasan al-Busri amekwamba jirani yake ni kafiri, tusikie kisa cha kwamba namna gani kuwa ni muhimu kuwa na akhlaq juu. Wenye jirani yake si Muislamu uko juu ya nyumba, chini ndio huyu tabiina ambao wakajadali wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashabu anakwamba yeye nyumba yake hai umepasuka ya ule ambaye si Muislamu uko juu, basi yatona matono ya kwa machoni, ikiwa ni mkojo, ikiwa ni choo, yanajisi. Alipoona yatona hakumbania na kumtukana na kumwambia yeye alikuwa kutafuta chombo mwana akinakiele kile chombo letona ukatona kila ikijaa kutoa akinakamaga akirudisha, kila ikijaa atoa akinakamaga akirudisha. Ile najisi inaotoka ukitotolea kwamba si Muislamu. Siku moja kwa vile namna ambao wawataa vizuri na jirani na tabia nzuri, akawa huyo Sayyid Hasan al-Busri mgonjwa, kwa sababu ya kutamani mazuri alipokuwa jirani, aliposikia ni mgonjwa alikata uzuri kumwangalia. Alipoingia nyumbani katika sangana naye baba kaona sisi tutatoka kuanzia juu za chini, akashangaa watu wale wa juu, akamwambia yeye mshikaji akamwambia mwanja tuna basi kukubalini. Asema sasa miaka 20 kila kija, asema mwalimu sinabasa kukubi, basi kwa sababu hiyo asema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Ambona hakuna dini ambayo kwamba ni mzuri kama hii, kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba aweze kusubiri kwa maudhigo au kwa machafu au jambo lolote, na sio mbali wa Uislamu nikuambia kwa maudhigo ya kama kichafu watoto wengine wanasema basi wao mifano wao mimi ndio ni jambo la kutoka ibadi yangu kwenye basi wewe wala ndani ya nyumba hiyo ni mfano kwa nne kumpita na majabu utatoka. Halo, ndio gani kwa nini ndio mtu mtafuta kwenye shenzi ni ndio ni mwalendo mbaba sisi ni mwenye hayawani inshallah. Baada ya hivi wengi kwa nzuri kwa tabia nzuri kama kutenda hoi ni Muislamu wenzako mtukane. Huyu ni sisi Muislamu, angalia faida ambayo kwamba imepatikana. Badala ya kwamba yeye alienda katika kumfakiri, akarudi akawa ni Muislamu kwa sababu kumwona ule namna alivyosubiri wale matendo matakatifu. Ni
kitabu cha Imam Tirmidhi kwa shahid rasul. Kitabu kama hiki kimeeleza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri sana, na alhamdulillah siku hizi za Kiarabu, za Kizungu, za kila lugha, na katika mtandao unaipata kuna hadithi zimeandikwa kutafuta. Ukifungua mtandao ukiandika shahid rasul utaifanya kitabu kama hiki kwa Kizungu au Kiarabu. Nasema ni muhimu tujenge watoto wetu wasomee kitabu kama hiki, tujue Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi tumekuwa tarehe zake, vipi tumekuwa hali yake, vipi tumekuwa shari yake, vipi tumekuwa Mtume. Yani tujue Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku, ujaribu kusome hata kama ni mistari miwili mitatu nyumbani kwako na watoto wako, na huku ikiwa wazungumza sera kama ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipea ili watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamjue Mtume na
kwamba wewe mtoto wako umpeke madrasa, umpeke skuli basi, na nyumbani akija umuoneshe na wewe uko namna gani mapenzi yako na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi ukamkuza wewe mtoto wako mpaka ampende Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo je, utaki mtoto wako si wa kiama awe na Mtume sallallahu alaihi wasallam akushike na wewe mkono? Maana mtoto ikiwa yeye anakaa peponi na Mtume amwomba baba atakwaa, hawezi kupata na mimi babangu uko wapi? Kwa sababu wengine kwa ile uko wapi na ndugu zake, basi atakapata shafaa na yeye na kumweka baba wako mbinguni. Ungeje peponi kwa sababu ya mtoto wako. Wewe tukijirisheni kuwafundisha watoto mahaba na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mpaka wafuate Mtume sallallahu alaihi wasallam ili waweze kufaulu duniani na akhera. الاتباع وحده بدون محبة لا يقوى، على الأقل يقول كيف لا يقوى الاتباع بدون محبة؟ ومن يقول المدينة الذين كانوا يصلون خلف رسول الله والرسول يعلم ويرى أن لمعجزات رسول الله يرى من خلفه كما يرى الأوان، لمعجزات رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا يقفون خلفه ويصلون ويزكون ويغزون معه، ولكن يقولون في بريئة حقدا وبريئة بغضا. هل نفعهم الاتباع الظاهر؟ لا، والا لو لم يكن الفرق هناك بمحبه لكان المنافقون هم اقرب الناس الى رسول الله، ولكن تلك الافعال كلها ما نفعلهم لانها خاليه عن محبه رسول الله صلى الله عليه وسلم. لهذا قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحبكم الله. ولهذا ربط الله سبحانه وتعالى اذا نحن نريد حب الله قال لكم فاتبعوا ان يتبع رسول الله ونحبه، فاذا جمع الاتباع مع حب رسول الله صلى الله عليه وسلم وحب اهل بيته هذا هو ان يكون لنا قوه يقودنا الى الخير. اسمع اسكريشا مسؤولك نبشر اسمع بيننا المحبه والاتباع، يعني محبه والفوات في الزيت لا يسمعها. Si kwamba upende kitu lakini hufuati uliokuelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakati wake alipokuwa yeye akiamrisha umma, kuna wengine ilikuwa ni wanafiki, yaani wamefuana na wao na Mtume lakini hawafuati, wadhihirisha mahaba wampenda, wadhihirisha kumwandama, lakini hawana ibada, hawana ikhlasi katika zile mambo ambayo wanataka Mtume kufuata. Wao wadhihirisha wanampenda wewe tu basi. Baada ya sala waliofuata wakiswali kama wanafikia, wakiswali ndani ya msikiti na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaona, akijua kwamba wanafiki wamefuata huyo. Kwa katika miongoni mwa miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alimjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yeye akiswalisha akiona mbele na nyuma. Mtume ilikuwa Mwenyezi Mungu amemjalia ana macho ya mbele, ana macho na ya shughuli, akiona nyuma na mbele. Hata baada ya sala ilikuwa akiwaambia maswahaba, wewe ulifanya kadhaa, wewe ulifanya kadhaa, wewe ulifanya kadhaa. Hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kudura zake aliyojalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jumba letu tunasema basharu la kal basharu, Mtume ni mwanadamu, si kama mwanadamu, kama mwanadamu. Wewe huona mbele tu, Mtume huona mbele na nyuma. Na mengi ambao wao Mtume sallallahu alaihi wasallam hafanani na mwanadamu, lakini hajatoka kwamba malaika wala ni Mungu, ni huyo huyo mwanadamu, lakini hawa zake ameshinda mwanadamu. Ndio amepibasha radhaa akipasha akiona wanafiki ndani ya swala na yeye aswalisha. Kwa hiyo haimaanishi kwamba wewe utasali utapenda Mtume lakini huna itibaa humfuati Mtume. Wewe waswali wahudumu, wewe waswali wahema, wewe waswali wasema urongo, wewe waswali wasigenya, wewe waswali ni mzinifu, wewe waswali ni chafu kila sampuli, mambo yote machafu kwenye wewe, kisha utaenda msikitini. Mtume hana haja na wewe, kisha usome maulidi ufanikiwe unalolifanya. Mtume hana haja na wewe, mahaba yako yaonekane, mahaba uende Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tumwandame. Yani ambao maanake Mtume amekuja kwa kataka hili, kataka hili, kataka hili. Wewe usibahi
بس لا هذا هو ما يصوم يوم شماع الرسول إذا وجود شماع الرسول تبرميني ولكن هو اتباع فهو المنفر محبة بلا اتباع أين الملوك ويجربون ويجربون ومبادين تبتوم صلى الله عليه وسلم وصومين شماع الرسول تبتوم صلى الله عليه وسلم إيش هيانا منين يا أهلا أهلا يا رسولي نسيتك بالجمال يا رسولي تبتوم صلى الله عليه وسلم Thank you.